Kwa fleet, niko na fleet ya magari nane. So kwa kila gari tulikuwa tunaweka 2,200. Lakini kwa saa hii sasa inabidi kwa kila gari tuongeze shilingi 1,100 juu ya hiyo mafuta. So kwa kila gari ni shilingi 3,300 times 8. Sasa watu waone tu mahali imefika. Hiyo ni branch moja. So kama RS Modern Driving School tuko na magari more than 18. So kwa mafuta ndo inatumiza kabisa kibiashara. Kwa sababu at the end of the day inapata tu umefanyia mafuta. Hakuna kitu umepata. Tungekuwa tunapata faida hiyo mafuta, tungekuwa kiuchumi tuko mbali. Lakini sasa yote inaenda tu kwa mafuta. Wajaribu kutuangalia sisi wanabiashara nyi tunatumia magari. Imekuwa ngumu tena sana. Hata sahi kupanga safari ni shida, wezi safiri. Kwa sababu kiangalia kama for example unaenda Nairobi na personal car, tuseme engine say 1,300 cc, itabidi utumie more than 8,000 kwa mafuta peke yake. Hiyo ni safari hujakula, imekuwa ngumu. Challenge yenye tuko nayo kama watu wa bike ni ile shida mafuta inaongezwa badala ipungue. Juzi wameongeza 13 shillings, alafu usiku wa jana wameongeza 16 shillings. Sasa nilikuwa naomba, kwani hatuna viongozi huko nje anaweza tetea watu? The only thing that they care ni kuongeza mafuta, kuongeza kuleta bills taxi kila mahali. Mimi kama mwana boda boda leo hii nimeshangazwa sana kwa vile bei ya mafuta vile inaendelea kupanda na maisha yanaendelea kupanda. Tena hata sisi kama wasasi, ndio mimi ni mwana boda boda tena ni mzazi. Sasa nasindwa hizi hii vile wameongeza 212 per liter. Tuseme sasa kutoka hapa Uhuru Plaza mpaka daraja mbili nilikuwa nauliza 30 bob. Tangu wakati lita moja ilikuwa 120. Mpaka saa hii ni 30 hizo hizo tu. Apiria wachui bei ya mafuta imeongezeka. Akina mama wa miaka mingi, tuseme mama wa miaka 60, ukimwambia shilingi 50 hata anakutukana na unachua ataesa kukurani. Na sisi watu wa bodaboda tunaogopa sana kuraniwa na akina mama.